Ninawasalimu wote kwa jina la Yesu aliye hai. Tusalimiane tena hewani namna hii. Tupungiane tena mikono namna hii kwa jina la Yesu. Amen. Uandike upendo wa sisi kwa sisi. Kwa sababu tunapozungumzia upendo ni neno la jumla. Na ifahamike wazi kwamba kuna upendo wa aina mbili. Kuna upendo wa kumpenda Mungu, lakini pia kuna upendo wa sisi kwa sisi. Ingawa kuna reja nyingi. Bwana Yesu atusaidie kuelewa. Kanisa likikosa upendo ni rahisi sana kushambuliwa na shetani. Kanisa likikosa upendo ni rahisi sana kushambuliwa na shetani. Kwa sababu kanisa limesimamishwa katika nguzo pekee ya upendo. Yeremia 2:2, Wakolosai 3:12 mpaka 14, Wakorintho wa kwanza 13:1 mpaka 7, lakini pia Wakorintho wa kwanza hiyo 13 mstari 1 hapo. Lakini pia Samueli wa kwanza 20:16-17. Lakini pia Mathayo 24:12-13. Lakini waraka wa Yohana 4 mstari wa 20 mpaka wa 21. Nimesema kanisa likikosa upendo ni rahisi sana kushambuliwa na shetani. Kanisa ni nini? Kanisa sio hili jengo. Kanisa ni wewe na mimi. Sisi ndiyo kanisa. Tunapozungumzia kanisa hatumaanishi jengo. Tunamaanisha mimi na wewe. Yaani wewe na mimi ukikosa upendo au kikosekana upendo, shetani atatushambulia kirahisi. Na kama ambavyo nimesema, kuna upendo wa aina mbili. Kuna upendo wa kumpenda Mungu, lakini kuna upendo wa sisi kwa sisi. Lakini pia miongoni mwa huo upendo wa kumpenda Mungu, kwa miko ya Biblia takatifu, upendo unaotangulia ni upendo wa sisi kwa sisi. Kwa sababu Biblia hapo inakataa kwamba uwezi ukasema unampenda Mungu asiyeonekana, wakati mwanadamu mwenzako anayeonekana unamchukia au humpendi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa hebu naomba tufungue hicho kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana Mtakatifu sura ya 4. Tuangalie upendo ambao tunazungumza hapa ni upendo wa aina gani. Sitazungumzia upendo wa kumpenda Mungu. Huko nitakuwa nimeenda mbali mno. Nataka nizungumze upendo wa sisi kwa sisi. Ni hatari sana mtu anasema anampenda Mungu wakati binadamu mwenzake anamchukia. Na ifahamike wazi, shetani huwa na tabia ya kuondoa upendo baina ya mtu na mtu kupitia tabia mbaya au tabia za ajabu. Unaposikia mtu anasema mimi simpendi yule, zipo sababu ambazo zimeondoa lile pendo ndani ya yule mtu, kulingana na vile shetani alivyokaa kikao, akaona awafarakanishe watu na upendo wa Mungu. Kwa
akatengeneza tabia, akaenda akamvalisha mtu. Kwa huyu mtu baadaye ataitwa hapendwi kulingana na zile tabia za ajabu. Ukiona mtu ana tabia ya ajabu, usimchukie, mrekebishe. Sijui kama tunaelewana vizuri. Nimesema ukiona mtu ana tabia ya ajabu, usimchukie, mrekebishe, wala usigombane naye. Mrekebishe. Biblia inasema muite, msaidie. Ikishindikana, basi ita watu 2 watatu waweze kumsaidia. Hata mara ya pili, hata mara ya tatu, japokuwa huyo mtu anaweza akawa na kiburi, hajali. Lakini ikifikia hatua ya level ya kushindikana kabisa, Biblia imesema umuone kama toza ushuru na Farisayo. Sio kwamba umchukie, umuone kana kwamba yani ukae mbali naye kwa ajili ya usalama wa maisha yako, ili asiendelee kukuletea shida. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa twende hapo, anasemaje? Hicho kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana Mtakatifu anasemaje? Amina, nasoma katika jina la Yesu. Ndiyo. Waraka wa kwanza wa Yohana. Sura ya 4 mstari wa 20. Anasemaje? Mtu akisema nampenda Mungu. Biblia inasema mtu. Hebu sema mtu. Biblia inasema mtu akisema nampenda Mungu, alafu naye anamchukia ndugu yake, ni mwongo. Huyo ni mwongo. Jamani, sio mimi, ni Biblia. Inasema mtu akisema anampenda Mungu, alafu huku moyoni mwake anamchukia jirani yake, huyo ni mwongo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wangapi hapa tunawachukia waliotukosea? Ni wengi, ingawa tusitaki mnyoshe mikono. Ni wengi. Sasa eti wewe ni muongo hapo ulipo. Yaani hapo ulipokaa kwenye kiti, unaposema unampenda Mungu, ni muongo eti. Ukapatane kwanza na yule jirani yako, na yule adui yako, na yule ndugu yako, na yule mpendwa. Sasa leo hii ni hatari. Unajikuta ndugu kwa ndugu hawaelewani, wanashikiana mapanga. Yaani wapendwa wanasali kanisa moja, alafu hawasemeshani. Huyo ni Mungu wa aina gani? Biblia inasema huyo mtu ni muongo. Hebu sema ni muongo. Ni hatari sana. Biblia inasema, Mungu akasema uambie. Anamwambia Yeremia uambie warejee kwenye ule upendo wa kwanza. Kwa sababu naona pendo limepotea ndani yao. Hata mwenyewe ukirudi kukumbuka, unakuta vile ulivyookoka na sasa ni vitu viwili tofauti. Ule upendo wa kumpenda Mungu umedhoofishwa sana, lakini upendo wa sisi kwa sisi ambao ndo nauzungumzia hapa umedhoofika. Wapendo wa Yesu, upendo, tunapozungumzia upendo sio jambo jepesi. Upendo ni kupenda vitu visivyopendeka, kwa mfano wa Mungu mwenyewe. Biblia inasema Mungu akaupenda ulimwengu ambao amefarakana nao, yaani ulimwengu uliomchukiza Mungu. Mungu akaupenda hivyo hivyo, akamtoa mtoto wake. Hakukuwa na mtoto mwingine ila yule, ili afe kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Ndio maana Yesu mwenyewe anakuja kunukuru, nasema hakuna upendo uliomkuu kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa ni hatari. Ni hatari.
Soma kile kitabu cha Mathayo. Kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Anasema mwenye kuvumilia mpaka mwisho. Upendo lazima uwe na uwezo wa kubeba matakataka. Watu wengi wanapenda kupenda vinavyopendeka tu. Upendo ni kuvumilia. Sio kama mtu amekukosea leo unaanza kumhesabia kwa ulinikosa, wewe umezoea, mimi nakublock, unajiblock mwenyewe. Tunaelewana? Sasa ni hatari. Mimi nasema lakini mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Sasa watu wamechoka. Upendo umepoa. Wako mbali kwenye mifumo ya upendo wa sisi kwa sisi. Soma kile kitabu cha Wakolosai. Wakolosai 3 mstari wa 12. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, Biblia inasema basi kwa kuwa eti mimi na wewe tumekuwa wateule wa Mungu, yani Mungu ameturidhia tusimame mbele zake, tumwakilishe yeye hapa duniani. Ndio watakatifu wapendwao. Sisi eti ni watakatifu tunaopendwa na Mungu. Jivikeni moyo wa rehema. Jivikeni moyo wa rehema. Yani wewe unayempenda Mungu eti, ili sasa uwe na namna fulani ya kuzidi kushikamana vizuri na Mungu na kumpenda mtu anayeonekana licha ya Mungu asiyeonekana. Manake inatakiwa ujivike moyo wa rehema, yani moyo wa kusamehe. Na kwa kuwa hakuna mwanadamu aliyekamilika, ndio maana Biblia inasema tujivike moyo wa rehema. Ndio utu wema, yani utu wema. Unyenyekevu, yani uwezi ukawa na upendo bila unyenyekevu. Upole, uwezi ukawa mpole pasipo upendo. Uvumilivu, pia upendo unabebwa na uvumilivu. Ndio mkichukuliana na kusameheana. Tukichukuliana na kusameheana. Mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake. Biblia inasema mtu akiwa na sababu ya kumtuhumu mwenzake kwamba yule ana kesi kwangu ile na ile, alafu kama Bwana alivyowasamehe ninyi, Biblia inasema kama Mungu alivyotusamehe sisi, hivyo nanyi zaidi ya hayo yote jivikeni upendo. Biblia inasema vivyo nanyi zaidi ya hayo yote tujivike upendo. Ndio kifungo cha ukamilifu na amani ya Kristo iamue mioni mwenu. Amen. Naomba ukae. Ni hatari sana kama kuna vitu vimekuumiza alafu kaendelea kuvishikilia huku nasema unampenda Mungu na aliyekuumiza unamuona. Ni muhimu sana ukamfuata, ukakaa naye, ukayamaliza, ndio urudi kusema nampenda Mungu. Mungu hapa ameweka ukuta mnene mno. Huwezi ukasema unampenda Mungu wakati jirani yako, wakati ndugu yako unayemuona unamchukia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakorintho wa kwanza sura 13 mstari wa 1. Nijaposema za wanadamu, anasema nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa uvumao. Anasema nimekuwa kama shaba ambayo inapigwa hewani, yani imekuwa kama bunduki inayopiga risasi hewani, yani kama sina upendo. Biblia hapo inasema nijaposema kwa lugha za malaika, yani hata kama uwe na uzoefu wa kunena kwa lugha za malaika,
ukawa na uzoefu wa kuomba, ukawa na uzoefu wa kutoa unabii, wewe kama huna upendo ni hewa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ndiyo, tena nijapokuwa na unabii, nijapokuwa natoa unabii na kujua siri zote za Mungu na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kuweza kuhamisha milima, hata kuweza kuhamisha milima na kuponya wagonjwa, kama sina upendo si kitu. Ndio maana hapa nimekwambia kanisa limejengwa kwenye nguzo, limesimamishwa kwenye nguzo kuu ya upendo. Ukisoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, amri kuu kwenye Biblia takatifu ni upendo. Sasa utajiuliza maswali kwamba yawezekanaje usiwe na upendo alafu Mungu aruhusu utumike kwenye masuala ya kinabii? Vile ni vipawa, ni zawadi tu. Kuna siku moja nilikuwa niko mahali fulani, tulikuwa pale kwenye maombi ya usiku wa manane, nafanya yale maombi pale, kasimama mama mmoja pale kule ambako nilikuwa nafanyia shughuli zangu, kasimama pale akatoa unabii mzito kweli. Sasa kumbuka, ipo kwenye kipengele kile cha kutoa unabii, mimi huku naonyeshwa maono, nikaona kuna chipsi mayai zinatengenezewa kwenye maframpeni machafu, alafu zinawekwa kwenye sahani safi. Sasa wakati najiuliza maana yake nini haya maono, kumbuka kule unabii unaendelea, mimi huku naonyeshwa maono. Nikasikia Roho Mtakatifu akinipa tafsiri nyepesi kabisa kwamba maana yake huyo ninayemtumia si kweli kwamba ana usafi wa kutosha, namtumia kwa sababu ni chombo. Ndio maana nikaona yani zile chipsi mayai zinazotengenezwa kwenye frampen chafu alafu zinawekwa kwenye sahani safi, manake wale watu ni wasafi, lakini huyu mtumiwa hayuko sawa mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Manake Mungu ameona mtumie tu kama chombo, lakini kesi yake kama upendo huyu iko pale pale. Si kama tunaelewana vizuri? Usidanganyike na kipawa cha kuimba kwamba nikiimba mpaka watu nywele zinasisimka. Kama una upendo ni hatari.